Jara kiri chiza chaji. Dewe na dewe na mukoka. Dewe kiri chiza chaji. Dewe data. Chau no kuga ni bis. Jara chila chana wachino. Aluwa njema. Hali ya mchama na hali ya mchama iwele mwa telefoni haka chita ya. Kwa chano kila natuka. Mwawe. Ya na jendi kutu. Mwawe jendi tu mufata kurutugu. Samba ina pota pota wachi. Chakura mkoka wa natuki. Dia mkoka wa koka wa wawo. Ewa dee baba no vanduwe. Ega wa koka. Dia mkoka wa koka wa riku na kejira chikori jani. That's the shit. Kia wakano kwa. Jari kuteli mufu. Era kan gafu. Se chega,